kuna tu mahali nilikuwa naelekea na nilikuwa na watoto wangu. Sikuota leo but hiyo kuamkia jana. So wakati nilifika kwa nyumba ingine, ikawa nyumba iko na rooms. Room ya kwanza then room ya pili. Hii room ya kwanza watu walikuwa na abudu, but walikuwa Buddhism, hawa wa Hindu walikuwa na abudu. Then nikawapita, nikaenda kwa room ya pili, ikawa ni Waislamu wanaswali, na mimi nikawajoin kuswali. Si eti nimekuwa Muislamu, but niliwajoin kuswali. Kuangalia vizuri nikaona hawa watoto wenye walikuwa na swali ni wale watoto wa boss wangu wale wa zamani plus mke wake. Kaamka. Ukaamka. Ndio kwa ndoto. Niliamka. Kwa ndoto. Yes. Ndio unaona unafunga hizi. Hizi ni za wapi? Waislamu. Nilikuwa nataka kumwambia. Nimekujibu. Hiyo roho tayari inakutawala. Hata kama haujui na wewe uone una hiyo swali, lakini hiyo roho tayari inakutawala. Bwana Yesu asifiwe. And you remember nikikuuliza tena kwa ofisi. Hizi vitu mpaka nitakuzuka kwa nini kuja? Ingia kuzuka naye. Nimemjibu hapo. Ama ulikuwa unatarajia anza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona hata sasa hivi na hiyo. Umeelewa sasa? You know mavazi. Nini? Mavazi. Unajua mavazi inasema wewe ni nani? Yes, mavazi wewe inasema wewe ni nani? That is why nikivaa hivi nimevaa. Hata nikienda utasikia wewe ni pastor. Na sijasema mimi ni pastor. Haleluya. Kuna vitu ukifanya tayari kuna roho inakuchukua. Kwa hivyo mpaka saa hii ile roho ya huko ulikotoka Uarabuni huko mpaka wa leo inatawala ndani yako. Hujawajoini, hujakuwa Muislamu, lakini ulijoini kwa Mungu. Si ndio? Hata sasa unajoini kwa. Haleluya. Na nilipokuuliza habari hiyo basi sisi tulipambana sana. Na ukaniambia kule kuna bayana, si kwa nabati. Haleluya. Embele kama hizo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia hizi unaona ile ya Maka kabisa. Si unaona ile ya Maka. Unaona aje hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ukivaa tu hivi. Unakuwa harlot. Nasema ile ni yetu. Unaliga? Nasikia hata iko na ile mwanajia. Shauri yako kama huna nguvu. Ai, bwana wewe unakaa kabisa. Haleluya! Umepata ndoto? Ni hiyo sasa. Basi. Ni hiyo. So upo. Au hujawajua lakini kuna sehemu yao kunayo. Kuna sehemu uko na mali yao. Sehemu ya kuabudu kwao kuna hiyo. Haleluya. Yes. Hata mimi niko na ndoto. Nilikuwa nimeenda chapa pakati kuna wageni. Sasa nikikuja nikapata shari nikachamuvamiwa na mashetani. Nilitoroka nyumbani yake amejificha nyuma ya ukuta. Sasa venye nilikuwa napita akaniita. Ananiambia tusipite kwake tuna shetani ziko huko. Nikamwambia twende. Venye tulifika hivi kuingia kwa gate. Hiyo mashetani zilikuwa huko zinafanya kama chini na kutemeka hivi kama umepigwa shock. Ati sasa nikaanza kuomba nikizikemea. Sasa venye zilikuwa zinatutetemesha hivi na nguvu, zikaanza kutulia, zikaenda hivyo zikaisha. Sasa Sharon ananiambia sipendi mtu wa
akaenda kuambia Reverend mashetani ilikuwa hapa, ataanza kumfanyia deliverance na star. Hallelujah. Unasikia baba? Unasikia? Wacha tuondoka basi. Amesema aliona hapa kulikuwa na wageni. Na akakuta wewe umevamiwa na mapepo. Na ulipovamiwa na mapepo, sasa wakakwambia twende kwa nyumba hiyo. Na sasa kawaambia Bwana, nyumba yako iko na mapepo. Wakakwambia twende, atukaenda. Kwani wakakuta mapepo yanatembesha chini kama vile vile nini sisi tunaona kile mtu anatembesha. Sasa zinatembesha hadi hiyo. So akakuomba zikaondoka. Zilipoondoka ukasema Mr. Gabi mtu wa yetu akuja hapa. Kwa sababu akuja sasa anaenda kuambia Reverend niko na mapepo aniombee. Atafanyia deliverance. Ataenda kuambia Reverend alafu kufanyia deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leta hii kamba. Unasaidia hii? Ndio. Ama ilikuwa ya bora? Hiyo ilikuwa inanisaidia kwa baridi wakati wa simu. Kwa baridi. Wakati wa asubuhi. Nao wote wanaenda asubuhi. Tunasema hivi. Na kitu nataka kufanya kwa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo. Semeni kutoka leo. Kutoka leo. Kila aina ya pepo. Kila aina ilikuwa imejificha imejificha ndani yake. ndani yake. Leo Leo Sharon anakuwa huru. leo Sharon anakuwa Sema Sharon anakuwa huru. Sharon anakuwa In Jesus mighty name. Na vile hii kitambaa imechukuliwa. Sema kila pepo na kila roho hivyo ndio imetoka kwake. In Jesus name. Sema amen. You are free. You are free. You are free. In Jesus name. Hautapakawa na hautafungwa. Nimekufungua wazo, mwili, roho, nafsi na spirit yako. 1, 2, 3. Nimekuweka uhai katika Jesus name. Sema amen. Hiyo ndoto haujakosea. Amen. Sharon anakuomba msii sana. Amen. Hata kitambo alikuwa anafanyia deliverance akiwa anajificha. Si ndio? Sasa unaona hiyo ni hatari. Open up. Unajua wakati nilikwambia ukiandika shetani umemwani, lakini ukimficha ataendelea kukuumiza. Kuna dada mmoja alisema nikianguka mimi pepo zinaanguka. Alisema zinaanguka ngapi? 10. Nikianguka tena kwa mwingine. Kwa hivyo nikianguka mara 10 mia sienda. Na nikaona kwa ufunuo. Sema amen. Lakini ukisema mimi naogopa kuona nikifanywa deliverance sasa kuonekana sasa ni kumaanisha tunataka ugae na pepo sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia uongozi wako kuna mtu mwingine ataona na atakombolewa. Lakini kupitia kupita kwako kuna mtu atakayeona atakuwa katika kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona watu wanaanza kupotea. Yes. Na unaona na wewe ungewaambia lakini unaona wanaanza kuja sisi zao bila kusema. Simama, imagine alikuwa anajua tu ni pepo inaweza kuongea sisi zake katika. Sasa unaona watu wanaanza kuota. Yes, karibu sana mtoto. Akaniuliza na umewahi ombewa kwako? Nikamwambia hapana. Na kiroho nikasema hata siwezi taka. Hata siwezi. Sasa ndio hiyo. Bwana Yesu. Ndio hiyo. Haleluya. Si Bwana awabariki sana.